ili uwe kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare uwezavyo. Uhaligeni mtazamaji wa Amashi TV, kama kawaida hatuko hapa kwenye kipindi chako cha Mtaani Kwako. Mtaani Kwako ni kipindi ambacho tunapata fursa ya kufika hapo ulipo wewe na kukuuliza swali na kutoa maoni yako. Wewe una maoni gani? Unazungumziaje? Basi ni hapo Mtaani Kwako. Na mada yetu kwa siku ya leo ni kati ya hawa wawili, nani anapendwa zaidi? Mke ambaye mume ana mchepuko na hajui, na mchepuko ambaye anajua kuwa mwanaume ana mke kwa kuambiwa na mwanaume mwenyewe. Tupe maoni yako hapa nasi tutayasikia. Andika ujumbe wako, lakini pia usiache kupita kwa mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram Amashi TV, lakini pia subscribe YouTube channel yetu. Na leo tuko kwenye soko la Manundu. Twende tukawasikilize wao wana maoni gani. Mtaani Kwako iko Manundu sokoni. Mtazamaji wa Amashi TV, kama ambavyo nimekuambia, leo tuko mtaani kujaribu kuzungumza na kupata maoni ya watu mbalimbali. Na kama utakumbuka, mada yetu tunayozungumza hapa ni je, kati ya watu hawa wawili, mke ambaye mume wake ana mchepuko na hafahamu, na mchepuko ambaye anafahamu na ameambiwa na mwanaume mwenyewe, nani anapendwa zaidi? Kuna Judith kutokea nyuma kamera, yupo Joisolo. Tunapata maoni hapa. Niko na mama, naye atatambulisha, tufahamishe jina lake na yatombie maoni yake ni yapi kwa hii mada ambayo tunaizungumza hapa. Tambulisha majina yako alafu tuambie wewe una maoni gani. Kwa jina naitwa Mary Steven. Mume wangu kama ana mchepuko, ni kwamba yeye anayeupenda ni ule mchepuko. Mimi ni kwamba ananiheshimu tu. Hataki nijue kwa sababu ananiheshimu, lakini zaidi anaopendwa ni mchepuko. Sawa, mama umetuambia kwamba mchepuko anapendwa zaidi. Sasa unahisi ni kwa nini mchepuko anapendwa zaidi ikiwa mumeo ameona usifahamu? Labda yamkini anaogopa kukupoteza. Ipo hivi, mwanamke wa nje anapokuwa na mume wa mwenzie, unakuta yeye anataka ajitahidi kujifanya kwamba anajua kila kitu, na mwanamume naye vile vitu pengine ndani hajavipata, kaenda kwenye mchepuko kavikuta. Ndio hapo unapokuta sasa anaegemea zaidi kwenye mchepuko kuliko nyumbani. Mambo yanayoko hivyo, inabidi nitafute na mchepuko nao aniambie nini hasa wanafanya kuwafanya waume wasahau nyumba zao, au sio? Endelea kwa pamoja nasi, endelea kutusikiliza, lakini pia usiache kutupa maoni yako. Wewe unaonaje? Je, ni kweli mchepuko anapendwa zaidi au ni mke ambaye anapendwa zaidi? Tuambie majina yako kamili na maoni yako. Kwa majina naitwa Beatrice Peter. Maoni yangu mimi ni mke anayependwa zaidi, kwa sababu mke ye kaolewa yuko ndani, atachepuka lakini mume atarudi, lazima arudi tu nyumbani. Ni tamaa tu za wanaume. Wanaume wana tamaa sana, ndio maana wengine anakuwa anachepuka. Hayo ni maoni ya mama. Yeye amesema kwamba bwana, mwanaume anachepuka kwa sababu ya tamaa zake. Nitatafuta hapa na wanaume nao niambie nini ambacho kinawatoa kwa wake zao, wanaamua kwenda kwa michepuko ikiwa kweli wanawapenda wake zao. Bado tuko hapa tunazungumza na kuona mama mjengo, tumemsikia amezungumza ya kwake. Bado mimi nataka ku wapata wale ambao waniambie na wao, je, ni nini hasa wanafanya mpaka baba wanasahau wake zao nyumbani. Endelea kwa pamoja nasi, subscribe channel yetu Amashi TV, lakini pia usiache kupita kwa mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram Amashi TV. Uko na Judith kutokea nyuma ya kamera, yupo Jay Solo. Kama ambavyo tumeendelea bado kuzungumza, na kama ambavyo nimekuambia, leo tuko hapa soko la Manundu tukijaribu kupata maoni ya watu mbalimbali. Mada yetu ni je, kati ya watu hawa wawili, mke ambaye hafahamu kama mume wake ana mchepuko, na mchepuko ambaye anafahamu kwa kuambiwa na mwanaume mwenyewe kwamba ana mke, je, ni nani anapendwa zaidi? Sasa tuko hapa na dada ambaye yeye atajitambulisha majina yake kamili na atatuambia kati ya hawa wawili nani anapendwa. Kwa jina naitwa Siwema Yusufu. Mimi naona anapendwa mke kwa sababu hajataka kumuumiza. Mchepuko ameambiwa kweli ili asije akamsumbua yeye pamoja na mke wake, ili mke wake waendelee kuishi na kulea familia yao.
Jamani, zile simu za usiku zile unaambiwa ili usipige unavyodhani, ni kwa nini sasa kumbe mwanaume anampenda mke wake? Ni kwa nini anaenda kuwa na mchepuko? Mimi naona ni tamaa. Wanaume wameumiwa tamaa na pia ni dhaifu. Wanaume ni dhaifu. Tamuuliza kameramani wangu hapa niambie kama kweli. Yeye ananiambiaje kwamba wanaume ni dhaifu kweli? Ataniambia, amesema ataninongoneza baadaye. Hiyo haina shida. Nitakubali, lakini akininongoneza mimi nitakwambia. Mimi naona mwanamke anapendwa, ila sijui kwa sababu namkini michepuko nao anacha kujitetea, kwa sababu kama angekuwa hampendi asingemficha. Tuangalie wanaume nao watakuwa na maoni gani, wanatuambiaje? Je, kati ya yule mchepuko yule ambaye amemficha, amemwambia ukweli, na mke ambaye amemficha, ni nani anayempenda zaidi? Baada ya kupata maoni ya wanawake, wao wameeleza kwa mtazamo wao nini ambacho wao wanawaza. Ninaye kaka hapa ambaye naye atatupa mtazamo wake, ni nini haswa kati ya hao watu wawili, kati ya mchepuko na mke, ni nani anapendwa zaidi? Kwa majina yako kamili, alafu tupe maoni yako. Kwa majina mimi naitwa Yona Francis. Cha kwanza inategemea na jinsi mwenyewe unaweza kujiweka katika mirengo yako ya kifamilia. Sababu kasoro ndogo ndogo tunaweza sema zinaweza kuchangia. Cha kwanza ni kwamba mke ni bora zaidi kuliko mchepuko. Lakini mchepuko wakati mwingi huwa anampenda mwanaume kutokana na mahitaji anayohitaji kutoka kwa mwanaume. Aidha kipato cha mwanaume, jinsi anapokutana naye, shida zake labda anaweza kumtatulia na vitu vingine kama hivyo. Ila kwa upande mwingine pia wa familia, wengi unakutana kuwa na mchepuko kwa sababu unapoishi na mwanamke kwa muda mrefu, huwa kuna wengine, sio wote, ila kuna kasoro ndogo ndogo zinaweza kujitokeza. Mfano mazoea, ukiwa umezoeana kwa muda mrefu, kuna hali ya kwamba wakati mwingine mwanamke anaweza kuchukulia yani kawaida tu kwa mume wake kwamba kuna vitu alitakiwa vitimize kwa kimajukumu. Mfano anaweza kaja mume wake labda katoka safari, amekaa kashindwa kumpokea hata mzigo, inapunguza mapenzi au kumhendo vizuri kama mwanzo jinsi mapenzi yalivyokuwepo. Kwa hiyo tunaweza sema ni vitu ambavyo vinashusha, yani yale mapenzi yanashuka. Sasa wakati mwingine mwanaume anapotoka labda kidogo katika maisha ya story mbili tatu, kakutana na mchepuko na anajua kuhendo, huku anaweza kumweleza ukweli kwa mbona mimi na mke wangu, kwa hiyo labda mimi naweza kudeti na wewe kwa muda huu, muda fulani sitaji kupigiana simu na wewe. Hivyo kama utakuwa huru na mimi, maisha mengine yanaweza kuendelea. Wewe ni mama mijengo, mnapendwa, lakini basi tupunguze gubu kidogo ili angalau wakae. Ni hayo maoni ambayo tumeyapata leo kutoka hapa soko la Manundu, kila mtu akizungumza la kwake. Je, wewe unahisi kati ya mchepuko na mke nani anapendwa zaidi? Au je, hao wawili wanaweza mwanaume anaweza kubalance upendo kati ya wote wawili? Lakini mimi naona hiyo yote ni kuamua tu kuepusha hii migongano, ili sija kapiga simu usiku. Tunawajua mama mjengo, bwana balaa lake utalala ndani. Endelea kwa pamoja nasi, endelea kutazama Amashi TV, usiache kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usiache kupita kwa mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook Amashi TV. Mimi ni Judith Kwatukia, nyuma ya kamera yupo Jay Solo. Bado niko hapa soko la Manundu nikijaribu kuzungumza na watu kuhusiana na mada yetu ambayo tunaizungumza. Ni naye kaka hapa naye atatuambia kati ya mchepuko na mke yupi anapendwa zaidi. Mchepuko ambaye anafahamu na mke ambaye hafahamu chochote, nani anapendwa zaidi? Mchepuko bora zaidi. Mchepuko? Mchepuko noma. Lakini Juma mchepuko bora, lakini bado mke atakiwi kujua. Juma umeoa? Mimi nimeoa ila nimeacha, yani mchepuko ndo kafanya niache. Juma, wewe umekubali kabisa mchepuko, umeona mchepuko uko wewe kwa sababu ya mchepuko umeamua kumwacha mke wako? Yeah. Kwa nini? Mchepuko ana vitu yani ambavyo yani kule siwezi kuviona yani. Asante sana. Asante sana Juma kwa maoni yako. Bwana Juma yeye alikuwa na mke, ila mchepuko alisababisha ndoa ya Juma ivunjike.
Yapo yamkini wapo wengine ambao yamewatokea hayo, lakini haya ni maoni ya baadhi ya watu kulingana na kile ambacho tumekizungumza hapa. Endelea pamoja nasi, endelea kutegea sikio, endelea kutegea sikio na macho yako kwa Amashi TV. Mtazamaji, umesikia maoni ya watu mbalimbali, kila mmoja akieleza la kwake. Wapo waliosema Mchepuko anapendwa, wapo waliosema mke anapendwa. Na we, maoni yako ni yapi? Acha ujumbe wako hapo kwenye YouTube channel yetu, sehemu ya kuandika comment. Acha ujumbe wako hapo na sisi tutaona, lakini pia usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook, Amashi TV. Ulikuwa nami Judith, kutukia nyuma ya kamera alikuwepo Jay Solo. Endelea kuwa pamoja nasi. Wiki ijayo tutakuwa na mada gani kwenye Mtaani Kwako? Endelea kupita kwenye YouTube channel yetu.